Waislamu, viongozi na wananchi kutoka sehemu mbali mbali za taifa letu la Kenya. Assalamu alaikum. Mimi nataka kusema ya kwamba niko na furaha tele siku ya leo tukiwa tumefika hapa tule pamoja na tukae pamoja na tupate nafasi hii ya kuongea pamoja. Nashukuru wale wote ambao wametusaidia kupanga siku ya leo. Furaha yangu ni kwamba tukiwa leo katika huu mwezi mtakatifu ni nafasi sio tu ya kuuliza Mwenyezi Mungu ya yale ambayo yako mbele yetu, lakini pia ni nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Na ametutendea mengi. Tuna amani. Tuna maendeleo ambayo tumeweza kufanya pamoja. Tuko na umoja. Na wananchi wako na uhuru na demokrasia ya kusema yale ambayo anataka. Lakini zaidi, wananchi wa Jamhuri ya Kenya wana uhuru wa kuabudu na kuheshimika na dini zote kukubaliwa bila pingamizi ama ubaguzi. Na hiyo ndiyo msingi wa taifa. Hiyo ndiyo msingi wa taifa. The fact that any Kenyan, wherever you may be, whatever your color, whatever your race, whatever your religion, whatever your gender, that you are free and feel that Kenya is your home. That is the basic essence of a society that is moving in the right direction.